wazee wangu Mungu awabariki. Wakina mama wote Mungu awabariki. Kanisa nzima Mungu awabariki. Mungu anataka mambo kama hayo. Mucheze na kuimba. Tuna furaha siku ya leo. Kwa sababu tuna imani. Kipindi Yesu alikubali ukuno Yesu yeme kuteso msalabani kukirikuwa na aliku msalaba ila wewe na mimi kukira wewe na anje tupate ukovu turonge akakiza na ukovu tunajifunia kandia akakiza kuhishimi na kwa sababu alipigwa msalabani ni kumera yeme ya lakuto kumusalaba akafariki arafa baada ya siku tatu inyuma yeme si tatu akafufuka yongera razuka ushindi ukapatikana ansinzi naboneka kwa wale muaminie bamwe bamwe yemea amen. Amen. Wewe na mimi sasa siku leo. Kuri wewe na anje kuri no munsi. Tukumbuke mateso. Tuibuke ibigeragezo yaciyemo. Yesu ni mwema. Yesu ni mwiza. Alikubali apigwe. Yaremewe gukubitwa. Lakini alipokuwa Kalvari. Igihe yari ku musaraba. Ule musaraba. Haja ku musaraba. Akasema yote yamekwisha. Yavuga ati byose birarangiye. Akasema yote yamekwisha. Yavuga ati byose birarangiye. Wewe na mimi tukombolewe. Kugira wewe na anje dotizwe. Amen. Amen. Mungu awabariki sana. Mane waheza ngire. Tumeenda kipindi kingine tugiemo kende giche kipindi cha kusikiliza waimbaji igiche cha kuongeza baririndi kwa tofauti kuma korala tanuka tunaanza watoto wadogo tutangula na wana watoto wote wimbo mmoja rurembo rumwe alafu vijana watapata au waruka mrakwelekira wimbo mmoja rurembo rumwe alafu kila mama watapata na wakenye zinamu rakwelekira wimbo mmoja rurembo rumwe ka tutamaliza na salvation tuwadao heza na salvation nyimbo mbili kuonde mbozi asante sana. Mungu awabariki. Na mtu aliwe na karibu sana. Na kanani kaanyu kazi chako.